Tunaingia kaunti ya Kiambu mtazamaji, ambapo wakaazi wa kaunti hii wameraiwa kutochukua vyuma vikuukuu, kwani chini ya muda wa mwaka mmoja vilipuzi sita vimepatikana katika eneo la Ndeiya kaunti hii. Hili limeendelea huku kiwanja hiki kitumika hapo awali kama kiwanja cha vita vya kupigania uhuru nchini. Hivi karibuni kumekuwa na kesi ya kilipuzi kimoja, na mwandishi wetu wa habari Kimaku Chege ametuandalia habari hii kwa kina. Maafisa wa polisi kutoka Ndeiya kaunti ya Kiambu wamewatahadharisha wakazi wa sehemu hiyo, na haswa wafugaji, kutochukua vyuma vikuukuu wanavyokota, kwani vingi vimetambulika kuwa vilipuzi na huenda vikasababisha madhara makubwa, hivyo wakitakiwa kushirikiana na maafisa wa usalama ili kulipuliwa na wataalamu. Haya ni kulingana na kamanda wa polisi Ndeiya Roslyn Mnyolmo, anayesema kwa muda wa chini ya mwaka mmoja sasa wamepata vilipuzi sita na wanahofia kuna nyingi, kwani sehemu hiyo ilitumika kama uwanja wa vita wakati wa kupiganiwa kwa uhuru wa taifa. I'm Roslyn Mnyolmo, Sub County Police Commander Ndeiya. Today we received a report of a suspicious device at Ruamburi area. The device is suspected to be 60 millimeter mortar type, and immediately officers were dispatched to the scene. They rushed to the scene, whereby bomb experts, DCI personnel, and OCS Ndeiya arrived at the scene, and the device was detonated. And my advice to locals within that area is that if they find that such device at this in those areas, please don't try to have it on your hands. It is very dangerous. Wakazi nao wanaelezea jinsi wanavyopata vyuma hivyo, huku wakisema wengi hawana uwezo wa kugundua zile hatari. Huyu hapa ni mmoja wao aliyepata kilipuzi, na ambacho tayari kimelipuliwa na wataalamu wa vilipuzi nchini. Naitwa Joseph Jogu Mungai kutoka hapa Ruamburi. Vile nilipata bomu nikipata kwa mlima, alafu nikaona bomu, nikaita polisi, wakakuja na expert na wakategua na wakalipua yote. Niliona hii bomu wakati nikiendea busi nikipanda, kijana yangu akaona kitu, alafu kuona kitu akaniuliza hiyo ni nini. Mimi nikachukua nikaangalia nikaweka hapo nikamwambia hiyo ni bomu. Ni mara yangu ya kwanza kuona, lakini nasikianga hata iko mabomu hapa area hii kwa wiki. Na ikiwa iko mabomu kwa wingi, kuna takio kuletwa mtu wa kufundisha watu vile watakaa na hiyo ama vile watategua hiyo bomu. Nikiripotia Mzalendo TV kutoka eneo bunge la Ndeiya kaunti ya Kiambu, langu jina Kimaku Chege.